Asalamu alaikum. Waalaikum salaam. Karibuni sana ofisi za mkuu wa mkoa wa Pwani. Mimi naitwa Nixon Simon, ni mkuu wa wilaya ya Kibaa. Hapa namwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani, lakini kwa niaba yake pia niko hapa kukabidhi mkono wa ahadi ambao umetoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, na tutagawa kwa makundi mbalimbali. Kwa leo niko na nyinyi kina mama wajane. Nataka mjue amesema kwamba anawapenda na angependa mkono wake wa ahadi uwafikie. Na mimi niko hapa kukamilisha na kumwakilisha yeye. Samia Suluhu Hassan oye. Oye. Kwa hiyo tutapata mchele, tutapata sukari na tutapata bahasha kidogo na jambo kundani. Tunatoa shukurani za dhati sana na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkirimu rais wetu Yaha, amkirimu rais wetu afya iliyokuwa kubwa, amkirimu rais wetu busara na hikma ya kuwaongoza Watanzania wenye matabaka na imani tofauti tofauti. Tunashukuru sana kwa msaada aliyotupa na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu umuepushe na hasada, umuepushe na fitina na umuepushe na kile lilokuwa lote baya. Mwenyezi Mungu tunamuombea maisha marefu, tunamuombea uongozi mwema, tunamuombea kila lilokuwa zuri limfike rais wetu Samia Suluhu Hassan.